Nesi umegerereu kumavoruli wekiraga turumoteti na kudura tongolialia mako matunga tamiaka inge tano yokite gukwa mwe makionekana gukenerera maumirira mau na inge kuoneka matale yake nukumana nolia wendi wa inge ura umire vindi ya kambe nesi umeago yondhero neka gukusia makara mwena wao na njere ya gutambia waragania na weganania waiturua nigunale kuguneka miaka yokite tano kulingana na mwagu wa kiama kiambadhi uleora tongora gwa seneta wa mbelele ni kivuti ulendi kithagia gitikia ungava na gikoro gikiuma mwena wetheru wa kauntino ya Embu vubuwa kiwokoro kiri mwena weguru vandu vami yake kumiru unguru wangava na matinu wa mbora uliora sokire kuvura nila gitikia useneta na kuvotwa ni Alexander Mundigi kore kaundomora hoka mukera gwa tene muka andekirwa angasi isi wa manje angandwe kane morutebau nye nare deputy governor kanate guo si isi wa manje atole siasa ni demokrasi. Leni, au metembele north, ni Embu County na vos sub-counties. Ungiti juu ya tarugi tegea kwa ya seneta, kia na nduwe kumina hiri. Na nduwale potential candidate, alali ninyu metemwe nwa mbele south. Na leni ali wakia makingi. Ia ali challenges, ni andu makiriwa, makia yungu ambia kumarumate, matewete, mateganete, ni menakwele nginya, uwe challenges ya ikuwe usha angania, ato sapoto ni ngania, yedande ya ngania, apana. Nini wako metendipi, na yuchi mbeyambuka kwa ndipi, na umete kwa yundiye. Yundiye ngiwa na ninguti usini tondia na mbesi ya numinisi. Tukwa tenari ngivitu kwa yundiye. Dengi yake kudhuru na makiri ya makura ngiri mirongwe na nane mwona kuvota magogo manane masiasa. Adhadha uli mama undumegi utetima ugete senetoyo akadhatu wa kauntino. Nura sangiri devanene dhavuli ya siasa siagiteki ya ungavana. Mundigi ulio siyaliritu na kulerere wagisi goli bunge kia mbere south. Aragu watanitena mbungo wavu kavere warunya nje sisiri mbalire. Ulio ravotirigete kiukia ungavana, ena makiri ya makura ngiri gana limwari ya nyanya, guku kivutiole kiumogi ya kenegesi gobunge kia mbere north, akiri kiale wakairia na kura makiri ya mangiri ya mwe, lia idhato. Miaka ya direte kumi, mumu mvesa kwa 4.5% mbere north yuwe gana. 4.5%. Na yu mbere south yekene angirwa 7.5%. Mbere yonde ikinya 12%. 88% mutakambuli yigenda gaku. Wana kudie makanitha ali mauki the last minute to ni challenge ya nene ma challenge ani. Mawa mondike kwa waste a lot of time. Mama gaoka na mpesa mabyando. Toru atikanitha kanitha kanitha andu sima kafe wampia but undefended because of God. Mare kwake kiondogeta kwereka siasa within 2 months yoka kina shenjia na mondiga ituka kudhurwa na makiwa kava mondige monaga na bwoni bwoni atukwa kubituka ngitweka out of 812 ngitweka number 1 na kura ngiri 48 na imwe mondigi arathurirwa na kiama kia DP balireke ya UDA yonde runguru wa muungano wa Kenya kwanza gukole ni kivutia kivoto na kiama kia DEP kiria kiresikene muno tambathi na kirali runguru wa muungano wa Azimio la Umoja ngimulika maundu megi uteti kaunti ya Embu bitagwa DN Makenge.